Kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga hatimaye ameweza kutoa ujumbe kwa Wakenya wote kabla ya uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka wa 2027. Kwenye taarifa hizo na nyingine za mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu na kufahamishe yaliyojiri. Raila Odinga, kiongozi wa chama cha ODM na mwanasiasa, ni mwanasiasa mkongwe zaidi katika Jamhuri ya Kenya, ametoa tangazo la kishindo kuhusu mustakabali wake wa kisiasa na kuweka msingi wa uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Raila Odinga aliamua kutoa tamko hili la kihistoria mbele ya jumba yake ya mashambani, huku stori hizo zikiendelea na kutangazwa na Citizen TV. Odinga alitangaza kuwa hana mpango wa kuachana na siasa hivi karibuni, akionyesha msimamo wake mkali. Alitangaza kwamba bado hajaweza kuishiwa na nguvu na azimio, na kwamba ameazimia kuendelea kufanya kazi bila kukoma ili kuendeleza taifa. Alisema bila shaka kwamba hakuna mtu aliye na mamlaka ya kumwamuru kuondoka kwake kutoka kwenye uwanja wa kisiasa katika Jamhuri hii ya Kenya.